Mimi kama mmoja wao wa committee members nataka nikae objective. Chairman, sisi tumelia katika hiyo bunge, wewe unajua. Sio? Tumelia sana. Hakuna kitu hapa kipya kwangu. Mimi kila kitu hapa najua, kila kitu hapa I can assure you is true. Lakini kama mwanakamati nitanyamaza mpaka hii mambo yote ifanyike, lakini haki ya watu wa Isiolo chairman lazima itafanyika. Bwana chairman, sisi governor wetu kwa siku nyingi tumemwongea na yeye, tumeongea juu yake, tumefanya oversight. Tumemuelezea ya kwamba watu wa Isiolo wako na haki. Haki zao zimekiukwa. Ile mambo ambayo wanataka kufanyiwa, devolution ilikuwa ilete service karibu na wananchi. Lakini hii imelete punishment. Punishment ya hali ya juu. Ni nani anapunish watu wake kwa kumpatia kura na kumchagua na kumpatia cheo? Hiyo ni aibu kubwa sana. Na sisi ambayo tunaweka hawa watu kwa cheo, lazima tufikirie.